mkiwahoji vijana ambao wameingia kwenye huu mkumbo wa kuvuta bangi, wanaeleza yani nini hasa kila wasukuma mpaka waingie kwenye matumizi ya uvutaji wa bangi? Wengi wao wanakuwa wanashawishiwa na nini? La kwanza ni makundirika. Ndio. Mimi nimewiwa kufanya kazi kama kuanzia NGOs kusaidia jamii, lakini mimi ni mwalimu wa darasani kama nilivyosema awali. Na mashuleni ndio mahali ambapo kuna makundi makubwa ya vijana. Kwa hiyo taarifa nyingi sahihi tutazipata kule. Sawa. Changamoto kubwa ya ujana ule rika hilo ni kwamba ana kisaikolojia yeye anajifunza kwenye makundi zaidi kuliko nyumbani. Kwa hiyo makundi rika ndio sababu kubwa sana inayowafanya vijana wajiingize kwenye kuvuta bangi. Kwa maana anapokutana na mmoja tu mwenye tabia na mneo akawaeleza wenzie wanaingia bila kujadili. Tofauti hata la mzazi akamwambia, anaweza kalifuata kwa kusuasua, lakini kwa la wenzie analipokea haraka. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, tukiacha makudirika, ni msamaratiko wa kifamilia. Pengine wazazi kupitia kipindi hiki wakanichukia, lakini naomba niwe mkweli. Familia zinaposambaratika, watoto wanakosa malezi. Kwa hiyo anaogota kila analolikuta. Kila tabia anayekuta, kila analoambiwa anaogota, kwa sababu ile muhimili wa maelekezo haupo tena vizuri kwa maana ya wazazi wawili. Kwa hiyo msamaratiko wa kifamilia unachangia sana. Lakini vile vile niseme kuna kampeni ambazo sijui zinaendeshwa na nani, za kuchochea bangi kuonekana ni kitu cha umaarufu. Na ni kuambia tu wewe utakuwa shahidi. Kofia nzuri zina picha ya bangi. Stika za kwenye bodaboda zina picha ya bangi. Handkerchief zina picha ya bangi. Soksi zina picha ya bangi. Lakini hata watu maarufu pengine wakaonyesha umaarufu, lakini akaweka bangi hapa anavuta. Hayo ni mambo ambayo yanachochea sana. Kwa hiyo kampeni zetu hizi za kukataza zinaonekana hazina nguvu sana ukilinganisha na kampeni za kuhamasisha. Ndio maana hiyo tabia inakuwa, maana kampeni za kukataza zingelikuwa ni kubwa kuliko za kuhamasisha, maana yake isingeenea kwa kiasi kikubwa. Meza Huru.